Mtu mmoja amepata majeraha mabaya ya moto huku nyumba tatu zikiteketezwa na wahalifu katika kijiji cha Kilimani Mokoe, kaunti ya Lamu, usiku wa kuamkia leo. Mwandishi wetu Rahma Rashid ana maelezo zaidi. Mwendo wa saa 5 usiku kwa mkia leo katika eneo la Kilimani Mokoe, kaunti ya Lamu, nyumba tano zimeweza kuteketezwa moto na watu wasiojulikana. Ni hali ambayo ilipelekea wenyeji katika maeneo haya kuhama na kulazimika kulala nje kutokana na mashambulizi haya, kwani ni mashambulizi yanayoendelea kushuhudiwa kaunti ya Lamu. Kwani hata usiku wa leo mapema mwendo wa saa 11 asubuhi, nyumba moja imeweza kuteketezwa moto eneo la Marafa, na mbuzi kadhaa pia zimeweza kuchinjwa. Pengine tutataka kuungana nao wakazi eneo hili la Kilimani kutuelezea taswira ya usiku wa leo. Sikuona chochote, meona nyumba inachomeka tu. Sijui nani mishoma, sijui. Najua tu amewaka moto. Hajulikani nani mishoma. Sisi inateseka steni hiyo mstuni. Hakuna taa banda hii. Imeshomeka nyumba sita. Wapi na wapi? Na hapa ni huko upande wa dipu. Si mbali mbali, ni kama hapa hapa tu wa jirani. Imetoka sisi melala hapa nje. Sikurudi, imetoka sikuingia ndani tena. Kwa nini melala nje? Nje imekugoba. Sasa wewe hiyo nyumba imeshoma. Kama anashoma hii, wewe najua. Naweza kulala ndani ya nyumba? Hawezi. Baka ulale nje. Serikali hatulinde. Hatupatie masaida ya kulinda. Ni hiyo nyumba yangu imeshomeka, hanijengee. Kama ni serikali hanisaidie. Alikuwa nalala. Nimeona moto kwa juu. Juu ya nyumba. Sasa mimi nikiketi namna hii. Nimeona ile harara ya moto imekuja kwangu. Sasa nilipofutuka, nimetoka. Nimetoka. Nimetoka, nimepiga kelele. Naona mna nyumba ingine wala. Manyumba ingine, nachomeka. Hii nyumba nachomeka, na hii nachomeka. Ile harara ya moto, aminipishe pii kidogo kidogo. Lakini mimi, kidogo nija. Nilikuwa jana usiku saa 11:35. Urugo tu tumeona nyumba inachomeka. Na watu walikuwa tu wanatrai kuzima nyumba. Na tumebikia serikali, serikali ulikuwa hajakuja. Ulikuwa jana usiku hajakuja. Wamekuja tu asubuhi. Na hakuna mtu zote umeona, tumeona. Serikali ichunguze. Angalie. Nani amechoma hizi nyumba? Na ni kama tulivyoweza kusikia kauli za wenyeji eneo hili kutokana na masaibu yaliyowakumba usiku wa leo, mashambulizi ya kuchomewa nyumba. Ni taswira ya changamoto ya usalama inaendelea kushuhudiwa Lamu, kwani hili ni shambulizi la sita kuendelea kushuhudiwa Lamu, watu kuchinjwa, nyumba kuteketezwa moto na watu wasiojulikana, na kufikia sasa ni watu tisa tu wale wale waliotoa mbaroni ndio waliweza kushikwa na maafisa wa polisi wakihusishwa na mauaji ambayo yamekuwa kitokea. Pengine kwa mengi zaidi tuachia tu idara ya usalama kufanya kazi yake kubaini kitendawili hiki. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.